السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الرحمن الغفار مقلب القلوب والأبصار عالم الجهر والأسرار، أحمده حمدا دائما بالعشي والإبكار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدًا نبيه المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الجديرين بالتعظيم والإكبار، صلاة دائمة باقية بقاء الليل والنهار. عباد الله، وجه الله سبحانه وتعالى قبل يوتي tutanguliza kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye anastahiki sifa zote njema, yeye ambaye anastahiki sifa zote njema na kamilifu. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika, rabbul izzati wal jalal. Pia tuzitaka sala na salamu zimwendee mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wao hadi siku ya mwisho. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaofuata mwenendo wa mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama na masahaba zake ridwanullahi alayhim. Hakika igizo lililokuwa njema linapatikana kwao hao. Allah atupe tawfiq. Ndugu zangu Waislam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kutufaradhishia swaumu, ikiwa kama moja ya njia za kuweza kufikia uchamungu, ambao uchamungu ndiyo hazina ya Muislamu, ndiyo hazina ya Muislamu ambayo anapashwa kwenda nayo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema rabbul izzati wal jalal, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga saumu kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, ili muweze kuupata uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia al-ghayatu al-kubra min farudhiyati as-siyam, ametuonyesha lengo likubwa zaidi kwa kutufaradhishia ibada ya saumu, ambalo lengo hilo ni uchamungu, ni sisi kupata uchamungu. Na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia na kutuonyesha kwamba saumu hiyo tuliyofaradhishiwa, hata wale ambao waliokuwa kabla yetu na wao pia walifaradhishiwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na pia vile vile tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali ambayo tunaiona swaumu imetufikia sasa, kwa hali ambayo tumeiona swaumu imetufikia sisi. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu fi bidayati al-amr, huko mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaifaradhisha saumu ya Ramadhani, faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yasumu thalathata ayamin min kulli shahr. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akifunga siku tatu kwa kila mwezi, wa kana yasumu yawma ashura, na alikuwa akifunga siku ya Ashura ambayo ni tariki kumi katika mwezi wa Muharram. Na wakati huo saumu ya Ashura ilikuwa ni farad, ilikuwa ni lazima, ilikuwa ni wajib kabla saumu ya Ramadhani haijafaradhishwa. Ilipofika ndani ya mwezi wa Shaabani mwaka wa pili Hijria, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuhamia Madina mwaka wa pili,
ndani ya mwezi wa Shaabani inamshukia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anaifaradhisha sasa swaumu ya Ramadhani, na baada ya kufaradhishwa swaumu ya Ramadhani, swaumu ya Ashura ikatoka katika ulazima ikawa ni sunna. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akawapa khiari masahaba kuhusu swaumu ya Ashura, akawaambia kwamba man shaa falyasum, yule ambaye atakayetaka afunge, ya kuonyesha kwamba swaumu ya Ashura imetoka katika ulazima imekwenda katika sunna. Na wakati hapo ilipofaradhishwa swaumu ya Ramadhani ikatolewa swaumu ya Ashura ikakwenda katika sunna, ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliifaradhisha ala takhiri, swaumu ilikuwa ni khiari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliweka kwa waumini. Ilikuwa yule ambaye anayetaka anafunga, na yule ambaye asiyetaka anakula kisha analishiza maskini. Ndivyo ilivyokuwa, kama ilivyokuja kauli ya Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu. Ilikuwa mwanzo huko, mwenye anataka anafunga, mwenye anataka anakula kisha analishiza maskini. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ikaendelea hivyo mpaka ikafikia Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha kauli yake akisema ya kwamba, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yule ambaye atakaye shuhudia mwezi wa Ramadhani akaudiriki, mwezi wa Ramadhani ukakukuta wewe, basi unawajibika kufunga. Ile khiari Allah subhanahu wa ta'ala akaifunga, ile khiari Allah akaifunga, ile ya kusema ya kwamba mwenye anataka anafunga, mwenye hataki anaacha kufunga analishiza, Allah akaifunga ile khiari kwa kauli yake, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kawa ni lazima sasa kwa wote, ukitaka uwe na mapesa yako hautosema mimi sintofunga nitalishiza tu, hapana. Tayari ile hali Allah subhanahu wa ta'ala aliifunga. Hizi ni ahwali, namna swaumu ilikwenda inapelekwa hivyo. Na baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kulazimisha kwa wote kuweza kufunga, walikuwa wanafunga kuanzia Isha mpaka magharibi. Mfano Isha ya leo mpaka magharibi ya kesho, ndio saumu ilikuwa inafunga. Bimana ikifika magharibi wanafuturu, wakati ambao wako nao ni huu hapa, baina al-magharibi wal Isha. Inapoingia Isha tayari saumu imeanza. Walikuwa wanafunga hivi kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajaitoa ruhusa ya wao kuyafanya yale ambayo walikatazwa mchana ndani ya usiku wa mwezi wa Ramadhani. Ndipo wakawa wanafunga kuanzia Isha mpaka magharibi. Na ilikuwa mtu ukilala basi imekwisha, imefika wakati wa magharibi, wakati wa iftar, hata kama haujala haujafuturu, ukifikia umelala basi utarudia kesho magharibi. Ndivyo ilivyokuja, alivyosema Abu Ishaq kutoka kwa Al-Bara ibn Azib, wananukuu na kuzungumza ya kwamba swaumu ilikuwa hivyo, ndivyo walivyokuwa wanafunga. Na ndio ikatokea kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ambaye ni Qais ibn Sirma radhiyallahu anhu, ambapo siku hiyo alikuwa ameshinda mchana mzima huku akifanya kazi zake kwenye shamba lake, akifanya kazi zake za mchana, ameshughulika kweli kweli. Ilipofika wakati wa magharibi, akawa amekwenda nyumbani kwake kuweza kupata chochote. Alipofika pale, akamuomba mkewe chakula. Alipomuomba mkewe chakula, mke wake akamwambia hamna bado, subiri nikakutafutie nikuletee. Qais ibn Sirma wakati ule
yupo anasubiri chakula cha mkewe kutokana na mchoko uchovu aliokuwa nao kwa kazi alizoshinda nazo mchana mzima akawa amepitiwa na usingizi akasinzia akalala ndipo mkewe aliporudi anakuja na chakula mkononi anamletea mumewe akamkuta Qais ibn Sirma amelala akamwambia khaybatan lak umepata hasara wewe umelala animt umelala tayari kupitia sheria ambayo iliyokuwa wakati huo ukilala utarudia tena kesho maghrib kawa imeishia hapo Qais ibn Sirma ikabidi aendelee na swala ilipofika sasa siku ya kufuata katikati ya mchana ghushia alayhi akazimia fahamu zikapotea chini ndipo maswahaba wakapeleka habari kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakampa habari ya haya ambayo yalitokea kwa sahaba wake Qais ibn Sirma radiyallahu anhu ndipo Allah subhanahu wa ta'ala rahmatan ala ibadihi kwa huruma wake kwa waja wake akaishusha kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema uhilla lakum laylatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم الى اخر الايه الله سبحانه وتعالى كايشوشه هي ايه ambapo Allah anawahabarisha anawapa habari waumini wa Kiislamu akiwaambia kwamba mmehalalishiwa usiku wa mwezi wa Ramadhani usiku wa Ramadhani mmehalalishiwa kuweza kufanya jimaa na wake zenu na kama ni wakina mama kufanya jimaa na waume zenu mmeruhusiwa hilo na pia vile vile ukiendelea huku mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajri thumma atimmu siyama ila al layl Allah subhanahu wa ta'ala sasa anawaambia na kuleni na mnywe ndani ya usiku wa Ramadhani mpaka pale ambapo alfajiri itakapoingia ruhusa Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa kupitia kisa cha sahaba wa mtume Qais ibn Sirma huyu ni huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo sisi ambao saumu imetufikia kwa huu mfumo ambao tunauona tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kama maswahaba ridwanullahi alayhim walipata uzito wa kiasi hicho ambao sisi kwa imani zetu hatuwezi tukafikia daraja ya uchamungu wao hatuwezi tukafikia kiwango cha yale ambayo waliyofanya maswahaba ridwanullahi alayhim lakini walipata uzito Allah aliona uzito ambao wanaupata waaminifu akaiteremsha ruhusa ya wao kula na kunywa na yale mengine ambayo ni ya halali ambayo walikatazwa kuyafanya mchana wa Ramadhani Allah akawapa ruhusa waliupata uzito mkubwa sana na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya kwamba alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum Allah alijua ya kwamba nyinyi mtazifanyia khiana nafsi zenu na kama alivyosema Sheikhul Mufassirin Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya hii aya anasema ya kwamba na ilikuwa khiana ambayo maswahaba waliifanya juu ya nafsi zao ilikuwa ni khiana ya mambo mawili ilikuwa ni khiana kwenye mambo mawili akasema kwamba ilikuwa ni khiana ya wao kula na kunywa mchana walikuwa wanafikia mambo yanawawea mazito mpaka wanajikuta wameingia katika yale mambo ambayo wamekatazwa na wengine wakafikia hatua ya kufanya jimaa kutokana na jinsi swaumu ilivyokuwa ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akawawekea wepesi katika hilo na pia vile vile hawa wema waliotangulia hawa masalafu saleh kitu gani ambacho walikuwa wakikifanya na ni mambo gani ambayo walikuwa wakilazimiana nayo katika swaumu zao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani
tunafahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliishusha Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambapo Allah anasema kwa kauli yake akisema ya kwamba shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Allah anasema mwezi wa Ramadhani ambao Qur'ani imeshushwa ndani yake, ambayo hiyo Qur'ani Allah ameishusha ikuwa ni uongofu kwa watu. Watu gani hao? Almu'minun, wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala mwanzoni kule katika suratul Baqara aliposema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah akiitaja ya kwamba hii Qur'ani hii ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa watu gani? Lilmuttaqin, kwa wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Rabbul Izzati wal Jalal anatuhadithia, anatuambia ya kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka ndani yake, ambayo Qur'ani hiyo ikiwa ni uongofu kwa watu na inakuja kuwabainishia baina ya haki na batil. Kwa hiyo maswahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wakijihimiza sana na kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si kwamba kinyume na mwezi wa Ramadhani walikuwa hawaisomi Qur'ani, la, walikuwa wakiisoma kinyume ya mwezi wa Ramadhani, lakini inapofika ndani ya mwezi wa Ramadhani wanazidisha zaidi na zaidi kwa kiwango kile ambacho walichokuwa wakikisoma katika masiku mengine. Na ndio maana tunazungumza ya kwamba mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa mtu kuianza ibada, ni mwezi wa mtu kuzidisha ibada, kuzidisha kujisogeza na kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sio unakaa ta'budu Allah subhanahu wa ta'ala fi Ramadhana wala ta'buduhu fi ghairihi min almawasim. Sio unakaa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani na wala haumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zingine. Huu sio katika mwenendo wa wale wema waliotangulia. Wao hawakuwa hivyo. Wao kanu yaabuduna Allah subhanahu wa ta'ala fi ghairi Ramadhan. Walikuwa wakimuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na mwezi wa Ramadhani. Wayukthiruna al-ibadata fihi, na wakizidisha zaidi ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na sisi tunapaswa kujifunza hili, na hili la mtu kufanya ibada Ramadhani kwa Ramadhani ndilo linawapelekea mpaka baadhi ya wengine wanapata uzito wa kuzitekeleza ibada ndani ya Ramadhani. Uzito unakuwa ni mkubwa sana, na ndio maana utakuta ndani ya mwezi wa Ramadhani tariki za mwanzo utaona misikiti inapendeza, misikiti inajaa, wavuta bangi wameacha kupiga bangi zao, wale ambao ni wazinifu wameacha zinaa, wale ambao ni walevi wameacha ulevi wao. Siku za mwanzo watu wanahudhuria swala za jamaa msikitini, ngoja ifike tariki za katikati hapo watu wamechoka, wametaabika, anaanza kupukuchika mmoja baada ya mwingine. Kutokana na nini? Hazoei. Nje ya Ramadhani ibada zilikuwa zinamshinda, anafika ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio anaanza. Haiwezekani mtu uweze kuimudu mechi vizuri wakati mazoezi au kuyafanya, itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mtu unapaswa kujitahidi kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, na nje ya mwezi wa Ramadhani unazifanya ibada, na hii ndio itakuwa umetimiza malengo ya ile swaumu kuweza kufaradhishwa, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alisema la'allakum tattaqun, ili muweze kupata uchamungu. Uchamungu ambao utakuwa nao ndani ya mwezi wa Ramadhani uweze kukunufaisha hata baada ya mwezi wa Ramadhani uendelee huku kijukurubisha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala
atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoendelea kumwabudu Allah na kujikurubisha Allah kwake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhani. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ilikuwa ikifika ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikishafika fi muntasafi al-layli, katikati kabisa ya usiku, anawaamsha watu wake, watu wa nyumbani kwake, anawaamsha waweze kuamka kuweza kufanya ibada na kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akawa anasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Akawa anaisoma hii aya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, katika kuonyesha umuhimu wa watu kuzitekeleza ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, na huu ucha Mungu uweze kuathiri kinyume na mwezi huo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ughfira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama anasema tena katika hadithi nyingine ambayo ni muttafaqun alayhi, anasema lis-sa'imi farhatani yafrahuhuma, yule ambaye anayefunga saumu yake ana furaha mbili ambazo anazozifurahi. Furaha hizo mbili ni zipi? Mtume akasema idha aftara fariha bi fitrihi, pindi ambapo anapofuturu, inafika wakati wake wa kufuturu, anafurahi kwa ile iftar ambayo ameipata. Wa idha laqiya rabbahu fariha bi sawmihi, na pindi ambapo atakapokutana na Mola wake atafurahi kwa ile saumu, ile ibada ya saumu aliyoifanya. Kwa nini atafurahi pindi ambapo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Kutokana na ujira wa ile saumu ambayo aliifunga, ataukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itakuwa ni furaha iliyokuwa kubwa kwa wale ambao walidumu na ibada ya saumu katika maisha yao. Na pia tumalizie na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, hadithi ambayo akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, anasema thalathatun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu ambao madua zao au maombi yao hayarejeshwi nyuma, bi maana Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua zao. Mtume akamzungumza wa kwanza akisema ya kwamba as-sa'imu hatta yuftira, yule ambaye aliyefunga mpaka pale ambapo atakapofuturu wakati wa jioni. Kwa huyu wakati wa katikati hapa yupo ndani ya saumu, huyu ni mmoja katika watu ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwataja ya kwamba dua zao hazirudi nyuma, ikiwa kwamba saumu yake atakuwa kweli ameifunga kwa imani na kwa kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema wal imamu al-adil, na kiongozi ambaye ni muadilifu naye pia dua yake hairejeshwi nyuma. Kisha mtu wa tatu Mtume akamalizia akasema ya kwamba wa da'watul madhlumi, na dua ya yule ambaye aliyedhulumiwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutambue ya kwamba huu mwezi wa Ramadhani wema waliotangulia walijihimiza kuzidisha ibada ndani yake, na wala haikuwa ni mwezi kwao wa kuanza ibada, bali ilikuwa ni mwezi wa wao kuzidisha ibada. Kama alikuwa anatoa sadaka, anazidisha sadaka zaidi. Na imekuja katika hadithi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama alikuwa ajwadan nas, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama alikuwa ni mkarimu, alikuwa anajitolea Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na ukarimu wake zaidi ulikuwa unazidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tuweze kujifunza ya kwamba ibada hauzianzi ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali ibada unazifanya katika masiku mengine, na ndani ya mwezi wa Ramadhani ukizidisha katika ibada zile ambazo unazifanya. Na katika ibadati ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alidumu nazo ndani ya mwezi wa Ramadhani
ni ibada ya itikafu. Ibada ya kufanya itikafu msikitini. Mtume alikuwa anafanya itikafu ya siku kumi ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini ilipofika ile Ramadhani yake ya mwisho kabla hajafa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, akawa amefanya itikafu ya siku 20 sallallahu alayhi wasallama. Muda umekwisha, tuweze kusimamia hapa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujalia uchamungu, aweze kutujalia uchamungu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, na aweze kutujalia tuweze kuudiriki kwa amani na usalama. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Amam TV.